African Stars Entertainment Tanzania wakishirikiana na Urban Pulse Creative pamoja na Miss Justine Blog wanakuletea Twanga Pepeta Independence Tour nchini Uingereza. Baada ya kufanya uzinduzi wa albamu ya 11 Dunia Daraja, sasa bendi ya kwa Twanga Pepeta inakuja mjini London kuweza kusherekea na wewe katika kuadhimisha miaka 50 ya uhuru wa nchi ya Tanzania. Ukumbi ni ule ule unaojulikana kama Silver Spoon, O Club 2000, Banqueting Suite, Popping Building, Southway, Wembley, HA9, 0, HB. Tarehe 26 Novemba mwaka 2011. Tafadhali zingatia muda. Mgeni rasmi atakuwa ni balozi wetu Mheshimiwa Peter Alan Kalage. Vinywaji na vyakula vinapatikana. Jo ule na ule Tanzania. Kiingilio ni pound 20 kwa single na pound 35 kwa couple. Vile vile, DJ Richie kutoka Bongo DJs atakuwa akifanya makamuzi. Burudani ni watu na watu ni pamoja na wewe. Hivyo Tanzania itajengwa na watu wenye moyo kama wewe. Twanga Pepeta Independence Tour, bendi yako mashuhuri namba moja. Twanga Pepeta, kisima cha burudani. Tumethubutu, tumeweza, na sasa tunaendelea mbele. Tanzania, ni 50. Yeah.